Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mimi ni discuss ya Lango sub-region. Kwa niaba ya Waislamu wa Lango sub-region, tunatoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tukatimiza ibada yetu na tukahudhuria na tukaswali vizuri. Sasa ujumbe wetu, tunashukuru sana serikali kwa sababu ilisimamia habari za security, tukafanya vizuri ibada yetu usiku bila misukosuko. Alafu jambo lingine ambayo nataka nilizungumzie Sheikh utakafsiri ni malezi ya watoto. Mr. Regional Assistant Mufti, tunazaa watoto lakini tumeshindwa kule ya watoto. Watoto wanalala barazani, mtoto kuanzia miaka 4, miaka 5. Hii inaonekana ni shida kubwa katika nchi yetu. Inafaa wazazi tutumikie kuhusu wazazi wetu, watoto wetu, na serikali pia nayo itusaidie. Sababu ikiwa serikali itafanya msako kufukuza watoto wenye kurandaranda town hapa, watoto watarudi chalo ili tuweze kuwaweka tabia yetu ya uzazi na watoto. Hiyo nimeona kama ishara kubwa. Jambo lingine ambalo nataka nizungumzie, sisi tunalaani vibaya sana Waisraeli namna wanavyoua ndugu zetu hapa wa Palestina. Sisi tuko na raha kubwa sana kama Bishop Mufti alivyosema, sisi Uganda ni nchi ambayo iko na peace. Na sasa tunaombea ulimwengu tupige marufuku wa Israeli waweke chini silaha kuliko kuua wanadamu, ati wanaua watu wa Hamas. Watoto wadogo si ndio Hamas. Hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo mchana. This weekend and men are Marcelo for government of Uganda under leadership General Yoweri Kaguta Museveni. Nikarame wana tiuri KTN. Jono yaelege the war and let petika kanoroke kena me winyenya chila moro me jome security yelo so mano be reporta duong boto go kutwa cha helebo la malo na hepinkana me nambario be repeka me onyal ti market komotino utike ro tena pola meti street meti burte od utina ti tena me petia go kwa petia no go kaber ame a chalo bara nyal miri nyala tin e kai te go katino e no itacho latino kwan bebe gbe ginori ya giki. Mandi hima chakajwa mako otino. Inuunia mahotilme mwahangwen, mwahabichel, otina monyo algitie, da otina monyo algipoto. Eka kumea giki mere, districta adu kutia okomuni, utiu duwako tuerchunwa duung tutual both government eme Israel. Kita metia neku kere Palestinian, tia neku otino, tia neku mon, tia neku jua mepe kere bal. Duungu ilobo dushime unotingi kara chel. May you goofy come Israel. May we joke a drew ping ek out a poor opera. Tin one of ticket a coach or two Lego can or two gym, or two better bear. And to Josh at your very quick come catch. Joatia, Tiache Lugi Drugo, Utiache Lugi boom. You tell you go boom at the neck. Would do so? He pay Kerebal, Peda, Tim Peda, and Mahu Dukumoro. So me one of Chalo Shalam, one of Lego Tin, one of Lego Lega Rat Bod Israel. Ni Kagin Pio win you, Luami will over Tiamitro. Obama mi do kill put there me no rehen kill chon ame poru ke lobo they destroying lobo Israel no we could better take will lobo kanena opoi wa take matter asalda.